Mkofiti. Mkofiti bro. Anja mimi Mkofiti. Wewe kaenda tu hiyo. Sasa hiyo mimi nakwambia hey niache. Wewe umetulia tu. Kwani ulikuwa mwaso bro mwaso. Niko nasikia mbaza. Niko nimechelewa bro. Eti ulikuwa umechelewa. Sikuona bro. Nenda kuzamia. Huko umekuona lakini sasa hiyo umepotea ndio ukakuta sasa ukakuona, si ndio? Bro usiwaje kuuliza maswali mingi bro. Ndago nisaidie kwanza. Sawa basi. Uka hapo nika kitu. Ujenge hii mboti yangu. Kitu kama nini? Uko na kumbao mbao. Mbao mbao mara tatu. Ai bro hapo umeniambia kidogo. Mbao mbao ndio nini? Kwani unagawa mjua wapi wewe bwana? Nakwambia ukweli bwana. Kubambao ndio nini bwana? 60 pop kuna 60 pop. 2020 mara 3 hiyo ni 60. Oh, hiyo ndio kubambao? Yeah. Bora sasa hivi sasa hivi na. Mimi ndio nataka nishike simu yenu. Nikipoka kwa sisi nikirudi, hapo ni sawa kitu hapo nitakuwa nimepata hapo. Lakini venye wewe wewe venye unakonga, wewe uwezi kujenga kaki. Sawa basi. Sawa basi. Tulikuwa tunataka direction nikuonyeshe direction. Yo bro, nataka hiyo. Hebu simamia hapo hivyo. Hapo. Hapo hivyo. Bwana bomba. Bomba sina. Una compass? Niko na Adidas. Sina. Kama una compass unataka nikuonyeshe direction. Wewe niko na ile iko. Neno hauna Adidas unataka. Sasa unataka nijiingie kwa map niingilie wapi ndio nikuonyeshe direction? Bro, Jesus is Lord. Bro, tunataka barabara bwana. Jesus is Lord. Sawa basi. Unaona hiki kiko yako? Yeah. Hii ni north. Unajua north? Ya najua. Fanya hivi mikono hii. Unaongea nani? Unaona hii? Hii ni east. Hii ni west. Ni west. Unaona hiki unayo na mguu na miguu? Umeziona? Yes, you want me? Sawa, but kama ujia... Bro, tafadhali. Sawa, but hii sasa hii ni south. Sasa, ulikuwa unataka kuenda wati? Ulikuwa unataka kuenda na hii. Na hiyo? Ya. Sasa, unaona hii? Northwest. Sasa, wewe, sirisha ni northwest. Sawa? Ya. Sawa, but enda na hiyo njia. Enda hivi? Enda na hivi. Northwest, unaenda hivi. Okay. Sawa, na ujikinda kukawemia watu. Atikuwa pamoja, bro. Sawa. Ya. Bro unaona huyo mzee? Huyo mzee nimemchenga. Unaona nini? Anarudi tu hapa hivi kwa baada ya aje kakitu, si ndio? Ah, bro bwana, kwa nini umeje bwana? Kufanya nini? Unajua watu wenye haiendi bwana. Hadi haiendi kwenda wapi? Nilikuwa naenda kwa sirisha bwana kubwa nilikuwa bwana. Mimi waje nikwambie. Mimi barabara yenye najua ya kwenda mbinguni. Kama unataka kwenda mbinguni mimi nikuue nikuonyeshe barabara ya kwenda mbinguni. Mimi siko na hiyo vita bwana. Kama kwa nini ukinga bwana nitanionyesha hiyo barabara hiyo. Sasa unataka nikuonyeshe barabara na wewe mwana umeduka kaa mimi unataka nikuonyeshe direction. Wewe kaa na ufala siku nyingine ukipita hapo ujue kusalimia watu. Wewe mbogi kuja tuende. Tena huyu. Allah. Kwenda. Allah.